amewekwa kwenye maji, kwenye mawe kwa ajili ya utajiri. Hiyo ni vita ya uchumi. Nasema na wewe utoke na hizo dhahabu kwa jina la Yesu aliyenitia mafuta. Huu ni mwanga wa kutiwa mafuta ili kuwa tajiri, ili kuwa mtumishi wa Mungu, ili kuwa na afya njema, ili kuwa na afya kiuchumi, ili kuwa na kila kitu. Achiliwa. Endelea kumwambia Yesu, nihurumie. Unirehemu Yesu mwana wa Daudi. Sema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu nihurumie. Yesu nirehemu. Yesu nihurumie. Yesu nihurumie. Na sasa hivi tu inaanza kutendeka mambo makubwa. Basi ya wapendwa, tunaona Yesu anawahi sana kuwakomboa. Umebaki wewe, pengine huamini ni wewe. Waliokuteka wanatekwa, basi watu wote waliokula wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Badala ya wewe, adui zako lazima wafungwe. Adui zako na wafunga kwa jina la Yesu. Majini na wafunga kwa jina la Yesu. Huyo malkia na mfunga kwa jina la Yesu. Huyo mfalme na mfunga kwa jina la Yesu. Anayezuia uchumi na mfunga. Fungwa wote. Adui zako na wafunga kwa jina la Yesu. Na wafunga, na lolote nalo lifunga linafungwa mpaka mbinguni. Nafunga maadui zako sasa, nawafunga. Wewe endelea kuomba rehema na kuhurumiwa. Hicho tu ndo maombi yako, hakuna maombi mengine. Ni kumwambia Yesu tu, unirehemu na kunihurumia. Basi kwa sababu siwezi kujikomboa, siwezi kujiokoa, nahitaji Yesu unihurumie, unirehemu. Hata kama wazazi wangu walitenda dhambi, sasa hawapo na mimi nimeyachukua matatizo yao. Hata kama mimi nilitenda dhambi, Yesu unihurumie na kunirehemu leo. Unitoe kwenye hicho kifungo, unitoe kwenye hiyo jela, unitakase, unisafishe kama ulivyosema utanitakasa. Katika Yeremia umesema utanisafisha. Safishwa. Wengine mlichafuliwa kwa sababu ya mifungo. Safishwa. Kama ni magonjwa, safishwa. Na wewe uliyezaliwa kwenye mti, hiyo kesi lazima nishughulikie. Huwezi kuwa chini ya hao wanawake, huwezi kuwa chini yao, lazima uwe juu yao. Natuma moto. Ni saa ya watu kuachiwa. Kushete. Tazama, nitakuletea afya na kuponya, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga rakapashete kama mwanzo, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo walitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo walitenda dhambi na kukosa juu yangu, kwa jina la Yesu. Yafanyike haya. Mtu mwingine alisema alikuwa anataka kutoroka ibada siku ya Jesus, maana hakuwa yeye, bali ilikuwa ni siku ya kupokea majibu. Haya, takaso hapo, anza kusafishwa. Kama nimwambia Yesu unirehemu, Yesu unihurumie. Kuna jambo linatendeka sasa hivi. Hata kama una ugonjwa, huo ni uchafu. Safishwa dhambi zote, safishwa makosa yote, kisha Bwana akushike mkono hapo ulipo. Mungu wangu au Mungu wako na kutendea ukombozi wa ajabu. Safishwa akili yako, safishwa mikono yako, safishwa mgongo, safishwa tumbo, safishwa macho, safishwa masikio, safishwa
safishwa, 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 safishwa. Kila uchafu unaozuia baraka, kila uchafu ulioachiwa, kila uchafu ulioachiwa. Wengine hamna pepo ila mna uchafu. Safishwa, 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 safishwa mgongo, safishwa, safishwa, safishwa nyota yako, safishwa, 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 safishwa. Kila uchafu ulionao uondolewe. Osho, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna vitu sana vinatendeka vikubwa sana. Kuna vitu vinatendeka vya ajabu sana. Sasa hivi kuna mtu anakuja pia. Kuna mtu anakuja kutoka alipokuwa amefungiwa. Kuna mtu anakuja. Malaika wameshamkamata. Wanamleta. Malaika wameshamkamata wanamleta. Wanamtoa kwenye nyumba. Wanamleta. Malaika wameshamkamata huyo mtu, wamemfuata. Wameshamshika tayari, wanamleta. Wameshashikwa mkono, wanaletwa. Usafiri ndio huo. Safirishwa. Letwa. Inatendeka, inafanyika sahihi, inatendeka hapo, inatendeka. Mtu mmoja analetwa sasa hivi, analetwa kutoka huko alikokuwa kwa bibi yake, analetwa. Huyo ambao ulikuwa unaona watu waliokufa, sio kuota, ulikuwa unaona ndiko uliko, unaletwa sasa. Shikwa mkono, letwa. Tolewa huko. Malaika kamata huyo, leta hapa. Malaika kamata, leta hapa. Fata, leta hapa. Malaika shika huyo mtu, leta hapa. Huyo, leta hapa haraka. Leta hapa. Watu ni wa maana sana. Leta hapa. Malaika fata, kamata, washike mkono, walete huku. Watenganishe huko, wakatie kitovu, wakatie pingu, wakatie kamba, Leta. Unaletwa sasa hivi kutoka mbali. Hii ndio kazi ya malaika wa urejesho. Shika watu wote ambao hawapo. Malaika ninakupa kazi, wafuate huko waliko. Wengine wako shambani sasa hivi. Kamata, walete. Wengine wameolewa, walete hapa. Wafuate. Hii kazi sio ndogo, sikini tunafanya maigizo. Kuna jambo linatendeka. Bwana ameshasema waliokuteka wanatekwa. Huko wengine wako wamewekwa shambani, wanalima. Kamata, walete hapa. Malaika walete hapa. Walete wakiwa wamekamilika. Beba na mali zao, beba na utajiri, beba na ndoa zao, beba na kila kitu ambacho ni cha kwao kilichotekwa. Letwa. Kimbia, wakimbiza haraka, mmoja baada ya mwingine. Bwana anatenda jambo la pekee sana leo. Inanyesha mvua ya ukombozi hapa, inanyesha mvua ya ukombozi.